da galla, era di vita culla. Halo guys, ni chairman wa Solo wa Kanairo, tuko na mahasulas wa wadogo, mabgabi wa Solo wa Kanairo. Tunajaribu kuwapelekana mtaratara, wasiingie njia mbaya. Vijana wetu wote wanasoma, kuna mtu amekataa shule. I think phase 3 generation inakuja, tutakuwa wako laini na watakuwa wako poa sana na watabomba raia. But guys, hawa ni mabijana wetu wadogo wa mtaa phase 3, hawa ndio my next generation. After sisi, sasa hawa ndio wametufuata. Hapo tunasema aje watoto wa Solo Kanairo? Biga wa Kanairo na subscribe. Rudiani tena. Biga wa Solo Kanairo na subscribe. Bye bye. Semeni wote bye bye. Bye bye.